Mambo ni miaka sita mpaka sasa tokea 255 tumeanza kutoa huduma kwenu. Tumepitia mambo mengi sana, mabonde, milima, lakini vyote hivi vimeweza kutufanya tumekuwa imara zaidi na tumeweza kuwa bora na wakakamavu, wajasiri ukizingatia. Hii haitoshi, hatukupita wenyewe, tumekuwa tuna support kubwa sana nyuma yetu. Na hii support ilio tungeweza kuwatambua kwa uchache wao. Tunaweza tukaanza kumtaja Amini Babui Mtambo, kuna George Talimo, kuna Jasmine Bablia, kuna Bernard Seta Malimi, lakini kuna Luse Kelo, kuna Shendu. Hawa watu wameweza kutusapoti kwa namna moja au nyingine sisi kuweza kufanikiwa hapa tulipofika. Achia mbali wale wengi ambao wametusaidia hapa na pale, wametusaidia kwa pesa, wameweza kutusaidia kwa vifaa mpaka sisi kuweza kufika hapa. Ukiachia hao watu ambao wameweza kutusapoti, haitoshi, kuna organization ambazo zimeweza kutusapoti kwa namna moja au nyingine. Kuna Don Bosco Youth Center iliweza kutusapoti sana miaka miwili ya kwanza. Kuna TBF wameweza kutusapoti sana na kuweza kuwa backup katika huduma ambazo tunaweza kutoa za kimataifa. Lakini na wewe pia unaweza ukatusupport sisi kwa sababu kazi tunayoifanya ni kazi ya bure na bado tunahitaji kuboresha huduma. Kama unataka kutusaidia kwa namna moja au nyingine, unaweza ukadonate chochote ulichonacho. Lakini kama hausupporti kwa njia ya pesa, unaweza ukatusupport pia kwa njia ya vifaa. Unaweza ukatusupport kwa laptop, unaweza ukatusupport cameras, unaweza ukatusupport tripod stand, unaweza ukasupport pia, unaweza ukadonate, unaweza ukadonate pia lights za kuweza kufanyia kazi za usiku. Lakini sio tu lights, pia hata stand za hizo lights, switch kwa ajili ya kufanya live stream. Asante sana, endelea kufurahia huduma zetu ambazo tunazitoa hapa hapa Basketball 255.